Kashmiri, Kandhahar, India, Bombey, Pakistan na Hadhramoudh ni miongoni mwa majina yaliyopewa baadhi ya mitaa Kisiwani Amu kutokana na wenyeji wa Lamu kuenzi mila na desturi za Wahindi ikiwemo mienendo, mapishi na pia mavazi. Rahma Rashid kama ambaye yuko Bombey na taarifa hii. Nyuma ya mji wa kisiwa cha Amu ni mashamba ambayo kwa sasa yamekuwa mitaa. Baadhi ya watu wa jamii ya Wahindi wameishi maeneo haya miaka 1960. Majumba haya ya kale sawia na kisima ni miongoni mwa zile zilizosalia zikimilikiwa na jamii ya Wahindi walioishi maeneo haya. Kutokana na jamii wa Bajuni kutangamana na Wahindi miaka awali wakipenda kutazama sinema za Kihindi pamoja, ni jambo lililowapa msukumo wakazi kuita mitaa hiyo majina Kihindi. Kile cha kwanza katika hizo zijiji ni Kashmiri, na Kashmiri ndo imezaa Kandhahar, imezaa India, imezaa Bombey na imezaa Pakistan. Na saizi currently kuna kijiji kinaitwa Hadhramoudh. Na maana ya vijiji za kule kuitwa hayo majina ya Kihindi ni kwa sababu watu wengi walikuwa ni wabajuni na wapenda sana sinema za Kihindi. Kisiwa cha Amu kilikuwa na Wahindi zaidi ya 2000. Wengi wao walikuwa wakiishi maeneo yaliyoko mbele ya mji wa kisiwa hicho. Nyumba zao za kale walizojenga zikisalia kumbukumbu, na nyuma ya kisiwa wakifanya baadhi ya mashamba kuwa maeneo ya kupumzika. Wahindi katika usita wa Mui, yani barabara kuu ya Lamu, ndo pale utakuta majumba yao mengi sana, ambapo kwamba mengine paka sasa yanao sura zile za Kihindi. Ujenzi wenyewe umejengwa kama majengo ya Kihindi. Nyumba nyingi ambazo kwamba ziko kwenye usita wa Mui, barabara kuu ya Lamu, ni majumba yalikuwa yanamilikiwa na Wahindi. Na si hivyo tu, bali hata mashamba. Unapopita katika mitaa ya Kashmiri, Bombey, Kandhahar, India na Pakistan, utasikia nyimbo za Kihindi ndani ya nyumba za wenyeji. Nyimbo zingine wakazi wakizibadilisha kwa lugha ya Kiswahili kutokana na mapenzi walionayo ya jamii ya Wahindi, wakazi wengine wakipewa majina ya Kihindi. Hii area hii hususan hii area ya Pambaroho, area ya Kashmiri, kuliko kuna Wahindi. That's why walipata majina ya Kihindi. That is why majina waliweka majina ya Kihindi kama Bombey, Kandhahar, India. Hata katika majina yetu pia utakuta kuna watu na majina ya Kihindi Hindi. Kuna watu wakiitwa Kinasingi, kuna watu wakiitwa okay, kuna Kinamithu hapa hapa ndani ya mtaa. Kulikuwa na mwimbaji ambaye aitwa Balo. Balo pia naye aliathirika katika mtindo wa Kihindi. Ilikuwa akitafuta ngoma za Kihindi alafu akizipiga in Kiswahili version yani. So wakati sisi tukiinukia tukiwa watoto wadogo, wapata kuna nyumba kadhaa ambazo zile zilikuwa na TV, tulikuwa tukienda tukiangalia video. So hapo yani ilikuwa mtindo ni movie za Kihindi peke yake. So kila tukiinukia ilikuwa tukiiba zile mitindo ama nyendo za Kihindi. Kwa takriban miaka 30 iliyopita, maeneo haya yamekuwa maeneo ya mashamba, miembe, michungwa, minazi miongoni mwa mimea, ila kwa sasa zaidi ya wakazi 4000 wanaishi maeneo haya. Rahma Rashid, Runinga Citizen, County ya Lamu.